Angalia hii chati alafu utajifunza kitu. Just iangalie tu the way inavyotembea, lakini pia angalia hayo maeneo ambayo nimetengeneza hizo boundary. Nimeweka hii mistari ya horizontal na uangalie ni namna gani jinsi price inavyo respect hayo maeneo. Alafu baada ya hii video nitakuelekeza kitu kimoja ambacho kitakusaidia wewe kama day trader. Ngoja nipeleke haraka iende chap. Yes. Itapita kwenye hizo zoni zote ambazo nimezichola. Itapita vizuri tu. Lakini hii ni uptrend kama unaweza ukaitambua. Price inaelekea up. Nadhani unaweza ukaiona wewe mwenyewe. Lakini imepita kwenye haya maeneo. Sasa stop hapo. Turudi. Kitu cha kujifunza hapa ni kwamba unaona kabisa hii price ni uptrend, inatembea, bei inaenda juu. Lakini kitu kikubwa cha kuchukua hapa ni kwamba bei inapokuwa inapanda, bei inapanda juu, tunasema kwamba baya wana push, soko linapanda, bei inapanda. Kama hii ni pair ya euro US dollar. Sasa bei inapokuwa inapanda kama hivi, maana yake ni kwamba lazima kuna maeneo itatembea kwenye range, haiwezi kupanda direct moja kwa moja. Itapanda, itafika kwenye sehemu, itatengeneza range. Hizi range inazozitengeneza ndo tunazifahamu, tunasema kwamba ni inducement areas. Ni sehemu ambapo large institution wana trap little trader waingie kwenye trade, alafu wanawatoa kwenye stop loss, wanaendelea na safari yao. Kwa hiyo kama hapa unavyoona hii bei inaenda juu, imetoka huku chini, imeendelea, imeenda, lakini ikifika kwenye hizi zoni na inatengeneza range. Unaona, na kwenye range hapa inavyotengeneza, baada ya range movement ya kuendelea juu inaendelea tena kama kawaida. Sasa hapo unatakiwa uwe makini kwamba katika range sio sehemu nzuri ya kutrade, lakini ni sehemu nzuri sana ya kupata entry. Kwa hiyo unaiangalia hii zoni, bei inavyotembea kwenye zoni. Bei ikiwa inakupa sign kwamba inataka kuvunja zoni au ina push kuvunja zoni, manake hapo unaweza ukachukua maamuzi ya kubai. Unaona, ukiona bei inafanya tabia ya kutaka kuivunja zoni zako ambazo unakuwa wewe umezitengeneza, manake inaonyesha hapo kwamba baya wana nguvu, kwa hiyo unaweza ukatembea nao. Lakini pia kwenye hizi zoni unaangalia kama zoni ikiwa inavunjia chini, manake itaonyesha kwamba baya wanapungukiwa nguvu na sela wanakuwa wana nguvu kamili. Kwa hiyo unakuwa unaangalia, sio kwamba lazima kama ni uptrend basi bei lazima ielekee juu. Hapana, kuna muda itaelekea juu, lakini kuna muda itakuwa trend ndio inaisha, manake bei itakuwa inataka kuelekea chini. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Ngoja turudi tena tu play uweze kuona vizuri. Na hapo watu weke day ya kwa hiyo kama ikiwa na play kama namna hiyo, ukiwa on trend. Kwa hiyo unaangalia navunjia wapi. Kama una uhakika trend yako ni uptrend, kwamba baya wana nguvu, wanalipush soko kuelekea juu, bei kupanda zaidi, maana yake unaangalia sasa kwenye zone hizi, kwenye zone tulizosema inducement zone, au tunasema hizi ranging. Kwenye ranging unaangalia range ikivunjwa, sasa tayari una bias yako kwamba baya wana nguvu, bei inapanda, alafu unaona kwenye zoni ambazo inatengeneza range bei inavunjia juu. Kwa hiyo kwa maana kwamba unaingia unaendelea kutembea na trend, kwa sababu bei inakuwa inapanda. Unaona, lakini pia ukipata tena zoni nyingine ambayo bei imetengeneza consolidation, kwa sababu hizi zoni pia zinafahamika kama zoni za consolidation, kwamba traders wanakuwa wanafanya consolidation, bei inakuwa haijabebwa, haijatekwa na baya wala haijatekwa na sela. Kwa hiyo pia unaangalia kwenye consolidation, unaona okay, kama bei ikivunja
ikivunja kwenye zoni zako, maana yake inaonyesha kwamba baya wana nguvu zaidi. Lakini kumbuka kwamba bias yako ambayo unayo kichwani ni kwamba hii ni uptrend, bei inapanda kutokea huku chini unayo. Lakini pia unakuwa makini na change of character. Ukiona change of character, maana yake kwa sababu kadri jinsi trend inavyoendelea kupanda juu, basi ndo kadri jinsi downtrend inavyokaribia, unaona, au mwanzo wa downtrend unavyokaribia. Kwa hiyo ndio uwe makini kuangalia change of character. Any change of character unakuwa makini kureact kwenye market, unaona. Kwa hiyo haya, ukiendelea kuplay tena unaweza ukaona. Kwa hiyo wewe utakuwa unazispot hizi sehemu, hizi inducement areas, au sehemu ambapo kunakuwa kuna ranging, unaziangalia, lakini tayari bias yako unayo kichwani kwamba hii ni uptrend. Kwa hiyo kwenye inducement pale una pay attention, unakuwa makini kuangalia kwamba nini kitatokea. Kama bei ikivunjia juu, then una buy, unatembea na trend, kwa sababu tayari bias inakwambia kwamba buyer wapo na nguvu na bei inaendelea kupanda. Kwa hiyo ni hivyo, nitaka nikupe tu hii strategy rahisi sana kwa wewe day trader ili uweze kuikamata, na nadhani inaweza kukusaidia ukaweza kutengeneza profit na mambo yakawa yanaenda fresh. Kwa hiyo